Miezi ambayo imekuwa miezi miwili iliyopita mpaka sasa hivi wiki hii imekuwa ni miezi migumu sana, kwa sababu kumekuwa na maandamano ambayo yameshuhudiwa katika nchi ya Kenya ambayo inafahamika kama Gen Z protests, na kuna masuala mengi sana ambayo wananchi na vijana pia walimwasilishia rais, na moja ya mambo ambayo walikuwa wanazungumzia wakitaka iwe ni jambo ambalo limeondolewa sana katika taasisi za kiserikali ni jambo la corruption. Na vile vile pia serikali imezindua mtindo mmoja ambao ni wa kudhibiti ufisadi katika taasisi za umma ambayo inafahamika kama Universal Personnel Identification, UPI, ambayo sasa itakuwa inatumika katika kuwasajili wafanyikazi wote katika taasisi za kiserikali na pia katika mawizara, ili kuondoa corruption kupitia kwa ghost workers. Na mtazamaji pale nyumbani, leo tutakuwa tunazungumzia ufisadi katika jamii, na tuko na Sheikh ambaye atakuwa tunajadili naye haya haya masala. Inshallah unaweza kutuliza maswali na tutafurahi sana kusikia kutoka kwako. Mgeni wetu wa leo ambaye si mgeni lakini ni mgeni tu, kwa hivyo tutamkaribisha, anafahamika kama Sheikh Salim Charo. Inshallah tutakuwa naye katika kipindi. Sheikh, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, karibu sana katika kipindi. Shukran, nashukuru. Naam Sheikh. Najua wa kofia nyingi sana. Ya, leo ni nyeupe lakini si kofia ya kimavazi, lakini pia ni kofia ya kuhusiana na shughuli ambazo unafanya hapa mjini. Na mengine ni surprise tu ambazo tunakuja kufahamu baadaye. Sheikh, ningependa umfahamishe mtazamaji pale nyumbani ambaye labda ni mara yake ya kwanza kukuona, ni mambo gani ambayo unafahamu katika, yani unafanya katika nchi, na ni sababu gani yani mpaka ukafikia kiwango cha kuitwa kuja kuzungumzia mambo ya ufisadi, Sheikh? Okay, nafikiri wakati unapofanya da'wa, huwa kwanza wewe ni khadim ama unahudumia, ni mhudumu na wahudumia jamii. Na pale ambapo kuna kuwa na haja utahudumia mtu yeyote, wakati mwingine weather kidogo imeitikia wito. Yeah, so kwa hivyo haijalishi nafasi ipi ambayo unashikilia, lakini almuhimu ni kuwa unaweza kuhudumia jamii. So kwa hivyo ina maana kuwa tunafanya mambo mengi. So wakati mwingi tusiwe tukaangalia pengine vyeo, nafasi na nini, lakini almuhimu ni kuwa ni fursa ipi ambayo unatenga ya kuhakikisha kuwa unahudumia jamii yako. Yeah, so kwa hiyo mara nyingi nafikiri hata wakati mwingine tunachelea ile kutaka kuitwa atakuwa wewe ni kiongozi wa kidini. Na kwa sababu tunaona kuna watu ambao wanastahili hivyo vyeo, lakini pia tuko na hizo nafasi ambao tunahakikisha kuwa tumeweza kuwakilisha Waislamu na pia tunaweza kuwahudumia kadri ya uwezo. Naam. Karibu sana Sheikh. Nimeshukuru. Naam. Kabla hatujaingia katika mada, kuna lile jambo ambalo ulikomelitaja kuhusiana na mwezi wa Safar na ufafanuzi wake, na kwa ufupi kabisa ningependa Sheikh angazie kwa ufupi kabisa tafadhali. Unajua watu wengi wanasema mwezi wa Safar ni mwezi ambao Mtume aligura kutoka Maka kwenda Madina. Na pia kuna watu wengine wanasema mwezi wa Safar ni mwezi ambao kuna misfortune nyingi sana ilifanyika. Sasa ningependa utueleze hizo misfortune ni zipi, na kama Waislamu tunafaa kufanya nini katika mwezi wa Safar? Okay, kitu ya kwanza ni tuelewe haya masala inaitwa tashaum. Tashaum ni ile kuwa kuna neno la Kiingereza unakuwa yani pengine watu fikiria pengine mwezi wa Safar huwa kunatokea ajali. Nafikiri pia hata katika taifa letu la Kenya wanasema mwezi wa August wanasema it's jinxed na nini misconception. So kuna hiyo, lakini hiyo ilikuwa ni nyakati za jahilia kabla Uislamu haujakuja na nini. So kwa hivyo walikuwa wakiweka nini mikosi, mambo yote mabaya yalikuwa yakifanyika katika mwezi wa Safar. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ali notice, na hata wakati mmoja akasema la tuyara. Pia tuyara ni ile kuamini kuna ndege ina fulani ambayo huleta mikosi. Na akataja hizo zote na akasema wala Safar. Anasema na pia pia katika Uislamu pia hatuamini kuwa ati pia kwa mwezi wa Safar una mikosi. So kwa hivyo generally ni katika yale ambayo Mtume SAW ameweza kutufunza. Na ikiwa mambo yalikuja yakatokea na nini, ni inakuwa tu ni coincidence. It's only that kwa unakuta pengine hakuna mambo mahsus ama maalum ambayo yamehimizwa katika mwezi wa Safar. Tunaona mwezi wa Muharram unaambiwa ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, ni mwezi ambao unafuata
mwezi wa Ramadhani kwa kufunga, kwa in terms of thawabu na vitu kama hizo. Yeah. So kwa hivyo unakuta saa mwezi kama Swafar unakuta haina matukio kama haya. Lakini kuna matukio mengine ambayo huenda yalitokea kihistoria, but haimaanishi kuwa ilikuwa ni mafunzo ya Mtume Muhammad SAW alisema jambo hili lifanyike wakati huu ama lisifanyike. So kwa hivyo generally kama Mwenyezi Mungu na Mtume SAW wamelinyamazia, hatufai sasa tukaforce vitu kuziweka katika mwezi wa Safar. Naam, Sheikh. Naona tukizungumzia Safar tutazungumzia sana mpaka mada itabadilika katika kipindi. Ndiyo. Na inshallah ni jambo ambalo tunaweza kuzungumzia hata siku zingine zijazo kwa sababu bado tuko ndani ya mwezi wa Safar. Naam. Sasa hivi ningependa tuzungumzie ufisadi. Naam. Na huwa napendelea sana tukizungumzia neno. Naam. Tuweze pia kulifafanua kwa minajili ya asiyefahamu kisheria na pia katika muktadha wa Kiarabu. Ningependa tuanze kwanza kwa kufafanua kuhusiana na aya ambayo ipo katika Qur'ani, ukosoe ama udhibitishe. Ndiyo. Ambapo waja walipokuwa wanazungumza na Dhulqarnain walimwambia inna Ya'juj wal Ma'juj mufsiduna fil ardh. Mufsiduna fil ardh. Naam. Tafadhali Sheikh, ningependa ufafanue neno ufisadi. Naam. Kwa mujibu wa hii aya ina maana kuwa mufsiduna fil ardh walikuwa wanaleta ile wanaita destruction, uharibifu katika ardhi. Na not necessarily ilikuwa lile ambalo tunalolizungumzia, lakini pia kwa njia nyingine inaweza kuingiana nalo. So kwa hiyo ina maana kuwa kwa sababu tunaona Ya'juj wa Ma'juj itakuwa ni kuharibu na wala si kutengeza. So kwa hivyo hali kama hiyo. So tunaona baadhi ya nchi ama baadhi ya watu wakifanya hivyo katika ulimwengu wa sasa. Ayu. Na hiyo inakuwa ni ufisadi kwa sababu inakuwa ni lengo pengine kuua, pengine kuharibu majengo, kunini. Generally inakuwa ni ufisadi. So kwa hivyo, na pia kuna pia ufisadi ule ambao unakuta pia kimaadili pia. Kuna mtu anakuja tu anataka kuharibu fikra za watu, anataka kunini. Anataka kuharibu fikra za watu, maadili na vitu kama hizo. Hiyo pia inakuwa ni katika ufisadi. Na pia generally nafikiri ile ambalo sasa tumeelewa pia sasa ambalo ufisadi ukitajwa, tunajua ni katika yale ambayo huwa yanafanyika sasa katika nchi yetu, na sidhani kama inahitaji maelezo mengi japo kiangalia pengine katika zile sheria ambazo zimetungwa kuzungumzia masuala ya ufisadi kiujumla. Kuna zile definitions ambazo zimewekwa za kisheria, yani kikanuni sasa. Kwa hivyo yote hayo ikiwa na maana moja, kwa hivyo wakizungumzia pengine bima na corruption na pengine ufisadi na vitu kama hizo. Kwa hivyo utaangalia ni kwa mtizamo upi ambao unaangalia, lakini kiujumla tutaangalia hakuna ufisadi ambao unakuwa ni wenye kukubalika kisheria. Na nikisema kisheria ni kwa sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Lakini ukiangalia ufisadi ni donda sugu ambalo imekithiri sana nchini Kenya na nchi zingine za Afrika. Naam. Lakini nitazungumzia Kenya kwa sababu tuko hapa Kenya na tunaiona inafanyika. Na ukiangalia sana ufisadi inafanyika katika ofisi za serikali sana. Na ningependa kuuliza kwa nini sana sana inafanyika katika ofisi za serikali? Naam. Kwanza nitakuregesha nyuma. Ukisema kuwa ufisadi upo Kenya na Afrika, na ukose kutaja nchi za kimagharibi. Lakini ukiangalia nchi za Afrika ni sana. Tunaongoza kwenye mstari. Sasa ndio nataka tuje hapo. Kwa kuwa nchi za magharibi ni akina nani ambao wameleta hiyo mizani ya kupima kuwa wa Afrika ni wafisadi na wa magharibi si wafisadi? Nani ambaye amekuja na hiyo ratili ama kipimo hicho? Umeelewa? Na tena tunapotizama na ikiwa nitaruhusiwa nitaje masala ya haki za kibinadamu tunazungumzia. Umeelewa? Angalia kama yanayofanyika Gaza. Ni haki za kibinadamu. Wale ambao wanafunza watu kuweni nyinyi wafisadi, nyinyi hamfuati haki za kibinadamu. Wao ndio sawa kwa mstari wa mbele wakifanya nini? Wakiunga mkono na kufanya mambo kama hayo. Na tunapozungumzia ufisadi, si kuwa haupo katika nchi za kimagharibi. Wapo ambao wamepatikana hawalipi kodi katika nchi zao. Kuna wale ambao wamepatikana hawafanyi yale ambao wanahitajika, wamekiuka sheria na nini. Tukianza na rais ambaye alipita wa Marekani ambaye ni Trump, na unajua zile kadhui ambazo zina muandama. So kwa hivyo kusema ati wao si wafisadi na kwa Afrika ndio wafisadi, hiyo ni mizani potofu ambao huwa tunaitumia. Na ni fikra ambao tunatakiwa kwanza sisi kama Afrika kwanza tuweze kuziondoa. Kwa hivyo na swala la pili ni turudi katika swala la kimaadili. Kwa sababu haiwezi katuweka kwa watu fulani, watu wa rangi fulani ama watu wa
eneo fulani ndio wako namna hii na watu namna hii. Kwa hivyo wewe sasa hivi ukija ukimwona mzungu utaona huyu ni mtu ambaye kuna maadili mazuri sana. Ukimwona Mwafrika unaona huyu hata anaweza kuniibia. Lakini hiyo sio uhakika. Ni fikra ambazo tumeweka katika akilini mwetu na hizo ndio ambazo tumezichukua. Hizo zinatokana kulingana na zile huduma ambazo sisi wa Kenya kama wa Kenya tunastahili kuzipata. Ukiangalia nchi za magharibi ni nchi ambazo zimeendelea sana. Sasa nikizungumza kuhusu ufisadi huko chini ukilinganisha na kwetu, ukiingia katika sekta ya afya pale ukiugua ama unaumwa kuna zile namba za ambulance ambazo ukipiga hatafika. Lakini Kenya upige zile namba za ambulance utaambiwa kuna pesa fulani unafaa kuwa umedeposit kwanza ndio ile ambulance ikuje kufuate. Na wewe ni takriban karibia 20,000. Sasa unapata mtu ambaye ni maskini hoye hahe aiza akapata services za nini za ambulance. Na kuna ule ugonjwa ambao pengine ukienda hospitali za umma zile za hanati. Ukifika pale kuna zile services ambazo hawazipati. Kuna watu ambao wanaambiwa hizi vitu vina wenyewe. Sasa ndio maana inafikia mahali unasikia nchi ya kitu kidogo. Lazima utoe kitu kidogo ndio upate nini huduma. Sasa ukilinganisha nchi yetu na nchi zingine zilizoendelea hizi vitu hazifanyiki kule kama huku. Ndio huko inafanyika lakini huku iko katika kiwango cha juu zaidi. Ni kitu ambacho unaweza ukaona mwenyewe. Naam. Okay, kwa kulinganisha kwa kiwango pia hatuwezi tukaweka katika mizani. Lakini kitu moja tukaituelewe. Ufisadi mkubwa ambao unaofanyika katika nchi za Afrika. Huwezi taja ufisadi na ukose kuwataja wa magharibi. Tuelewe hilo. Ndio kweli ndio tuna ufisadi katika taasisi zetu na hata umetaja pia serikali. Lakini ni hata sisi wenyewe ni huduma ngapi ambao tunazipata bila sisi kutoa ni pesa ya ziada. Kwa hivyo lazima tukae tuelewe hilo. Lakini nataka kutoa ile fikra kwa watu kuwa kuwa sisi wa Afrika na Afrika tuna ufisadi na kuwa wa magharibi hawana. Sisi Afrika tunakosa kuendelea kwa kuwa wale wanatumia rasilimali zetu. Rasilimali zetu ndio wanaziiba kupitia hawa viongozi wetu, kupitia hawa ambao ni viongozi serikali zetu, kupitia hao ndio wanakuwa ni wenye kujifaidi wale. Na ndio siku zote huwa tunakaa wewe sasa hivi unaambiwa pengine ndoto yako ni ipi. Ikiwezekana ndio maana Nyayo House inajaa kila siku. Umeelewa? Watu wote wanataka watoke nje ya nchi waende kule. Lakini tuseme tu tuzungumzie hata vyakula. Asilimia ngapi ya vyakula ambavyo nchi za Ulaya wanakula ambao wao wenyewe wanavipanda wao wenyewe. Umeelewa? Tuzungumzie mathalan majani. Ukienda kwa hoteli utambua this is English tea. Je, Uingereza wako na mashamba ya majani? So kwa hivyo ni tuanze kuangalia kwa hiyo taswira. So kwa hivyo nikukatishe umesema kwamba ukienda immigration house kule Nyayo House utapata watu wengi wanatafuta pasipoti, wanataka kutoka nje ya nchi. Kwa nini wanataka kutoka? Kwa sababu hamna ajira. Utaona kuna wenzetu ambao wanapata nafasi za ajira kama tuna hawa wanasiasa, kuna hawa watu ambao wanapata nafasi katika ofisi za serikali nafasi kubwa kubwa. Lakini unapata wanaofisadi kwa sababu zile nafasi wanaita watu wao. Kama mimi nikipata nafasi nitapita Abdurazak. Namjua Abdurazak ni ataita ndugu yake. Sasa hauoni wewe ni ufisadi? Hiyo ufisadi ambao unatokea sasa hivi, naweza sema kwamba nchi za magharibi haini hija to affect it anyway. Hiyo ni mambo yetu kwa sababu unapata takuelezea hivi dadangu. Sawa? Nataka kwanza fikra ya kuwa sisi ni wafisadi na wa magharibi si wafisadi, hiyo fikra iondoke. Sawa? Kitu cha pili, mimi sijapingana nawe na pengine mtazamaji na Mkenya mwingine kuwa kwa sisi katika nchi yetu kuna ufisadi wa hali ya juu. Hilo sijapingana nalo. Lakini nataka ieleweke pia tunapozungumzia ufisadi, tusije tukaona kuna watu ambao hawana ufisadi. Na nukta moja nitahitaja na tuweze kukubaliana ni kuwa wale wanafanya ufisadi kwa manufaa ya watu wao wa magharibi. Sasa tatizo ni kuwa sisi tuna viongozi ambao wanafanya ufisadi kwa maslahi yao wenyewe, si kwa sababu ya manufaa ya watu wao. Kwa hivyo naam, ningependa tuzungumzie, tujaribu kupambanua zaidi vyanzo vya ufisadi na vile vile pia kwa sababu angalia mara nyingi pia utapata mtu amepokea huduma mahali katika sehemu ya umma ama akapata amesaidiwa kwa njia fulani. Na pia ningependa wakati tunapozungumzia ufisadi tusiangalie tu katika serikali pia, kwa sababu pia mimi husema kuwa uongozi ni kama kioo cha kuonesha jinsi jamii ilivyo.
Kwa hivyo kama jamii ina ufisadi, basi pia uongozi utakuwa na ufisadi, kwa sababu viongozi hutokana na jamii ile ile ambayo wanaongoza. Sheikh, ningependa kwanza tuzungumzie jinsi ya kufahamu ufisadi, kwa sababu kuna wale watu ambao wakipata huduma wanatoa zawadi, na kuna wale ambao kabla hata ya kupeana huduma wanaitisha za macho. Kwa hivyo ningependa tufafanue kutokea kwa nia ya mja, kwa sababu innamal a'mal binniyat. Naam. Okay, kwanza ufisadi chazo chake ni kwanza ubinafsi, na kitu cha pili ni tamaa. Kwa sababu kuna mtu ambaye ameajiriwa, na yule ambaye ameajiriwa ana mshahara wake mwisho wa mwezi. Kwa hivyo si jui ni nini ambacho kitamfanya asitosheke na kile kidogo ambacho anachokipata kila mwisho wa mwezi, alafu atake ya ziada kutoka kwa yule anayemhudumia. Na wakati mwingine anayemhudumia ni mtu pengine hana hata ajira. Watu wameuza mashamba, watu wameuza vitu vyao vya thamani ili waweze kupata huduma kama hizi. Na siku ati ni ile ada ambayo inahitajika iweze kulipwa ili kupata ile huduma. So kwa hiyo kuna hiyo tabia kuwa watu hawatosheki, wako na tamaa. Hiyo inakuwa ni tatizo moja ambalo ni kubwa sana, ambalo limesababisha tuna ufisadi. Pili, watu wameweza kuishi katika kuishi maisha ambayo sio yao. Sasa hivi ukiangalia, yani ni ile lifestyle, angalia social media. Mtu anataka ajipige picha akiwa katika hizi mahoteli makubwa makubwa. Angaa ameenda kununua kikombe cha chai na nini. Amekitokea hata na treatiwa vyakula vimewekwa vipigwe picha vitumwe. Lakini siku ya alasima na nini, mboga za majani, hiyo huwezi ona. So kwa hivyo kuna nile kutaka pia kuwa na ile lifestyle ya hali ya juu. Kwa hivyo itabidi lazima mtu awe mfisadi na kile anachokipata kimtoshi. Kuna kipengee kimoja ambacho ningependa kuongezea. Naona kando na tamaa, nadhani pia ambao hupokea huduma, kuna baadhi ya wananchi ambao kuna kanuni hawezi wakafata. Ndio. Ama kuna stakabadhi ambazo hana wakati anapohitaji kusaidiwa kwa njia fulani. Naam. Kisha yule mja akaona, basi acha nifanye shortcut. Naam. Kwa sababu hizi stakabadhi sina, nisaidike. Naam. Ama upate mwingine, kuna foleni ambayo ni ndefu sana. Naam. Lakini anajiona kuwa yeye si mtu wa kusimama katika foleni. Naam. Akaamua basi acha nimpe rushwa. Naam. Yule msimamizi ama ambaye anaendesha ile foleni. Naam. Ili aweze kurukishwa foleni. Kwa hivyo nadhani pia kuna kule kupenda shortcuts. Naam. Naam. Kwanza, kitu ya kwanza tunapokosa subra. Naam. Ni miongoni mwa mambo ambayo, kwa sababu ni kweli ndio mtu ameenda shule, amesoma, amehitimu, amechelewa kupata kazi. Kwa hivyo anapokosa subra atafanya yale anayoyafanya. Ama amepata ajira lakini malengo yake na maono yake anataka kuishi maisha ya hali ya juu, lakini anaona haitoshi. Kwa hivyo atatafuta shortcut. Na huyu mwingine anataka kupata huduma kama mwingine yeyote, kama Mkenya mwingine yeyote. Na ikiwa sote tuko sawa mbele ya sheria na mbele ya kanuni, haimaanishi ati wewe una advantage kwa siwezi nikakaa nikasubiria. Ukienda kuna ile wanaitaga nini, ile chata ya kikazi. Hii huduma utaipata kwa majuma mawili, hii utaipata kwa siku moja, hii utaipata kadha. Kwa hivyo mtu anapokosa subra na anaona pengine na vipenipeni vyake, kwa hivyo ndio atataka kufanya mambo kama haya. Kwa hivyo ndio itafanya hata wale wahudumu wenyewe wanawatia tamaa. Kwa sababu ikiwa kwa siku moja atapata 1,000, 2,000, 10,000 na kadha, kwa hivyo akamfanyia kazi yake haraka, ndio inakuja na mnyima yule mwenye haki nini, zile huduma zake. Kwa hivyo tunatakiwa kwanza tuwe na ile tabia ya kuwa na subra. Na kama wakati mwingine wewe huna haki, ifuate katika zile njia zipo. Kwa sababu na hata hizi shortcut zimetugharibu pakubwa. Wakati mwingine si tunapatiana uraia kwa watu ambao hata si raia. Na ilhali wale ambao ni raia wanakosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya huu ufisadi. Alafu baadaye inakuja kututoka na pua. Kwa sababu huyu mtu amepata, ana stakabadhi zote, amezipata kwa njia za mkato. Na baadaye akiamua kutudhuru, tutadhurika. Kwa hivyo hizo ndio zimekuwa miongoni mwa athari za haya masuala ya ufisadi. Kwa hivyo tujifunze kitu moja, kuwa na subra. Sisi ndio tunakuwa na haraka, lakini hatutakiwi kuwa na haraka kiwango hicho. Ikiwa sote tutakuwa na ule usawa wa kufanya mambo, angalau tutaweza kuyafanya na tutaweza kuyafikia. It's only that ikiwa pengine wale wahudumu hawatoshi, ni jukumu la serikali kuhakikisha kuwa
wanaongeza wahudumu, angalau zile huduma zisije zikachelewa. Tunajua kuna kesi kotini, tunajua kuna msongomano wa zile applications za nini, za passport, na huduma nyingi ambazo hazijaweza kutolewa vile inavyohitajika. Lakini muhimu zinapatikana vipi ikiwa wataongeza wahudumu? Kwa hivyo hivyo ndio huduma zitaweza kupatikana. Lakini hii kuwa na mkato kuwa lazima uhongane, uruke mstari, uhongane, mambo yako yafanywe haraka, haukuwa na hizi stakabadhi. Wakati mwingine mtu amesahau kitu kidogo sana. Na ili kwa sababu namsaidia ama unaona saa nirudi ndio tena nikuje tena itanipotezea muda, inabidi. Kwa hivyo hii tumefanya ni mazoea, na ndio hiyo ambao huu ufisadi tutauzungumzia, tutauimba na wala hatutaiumaliza. Naam Sheikh. Ningependa tushikilie katika nukta hiyo kwanza. Naam. Tulikubaliana kuwa ama kutokana na mazungumzo ambayo mlianza na Ukhti Fatma. Naam. Ufisadi upo nchini. Naam. Na vile vile pia katika nchi za Magharibi. Naam. Ningependa turejelee pia kufafanua zaidi ufisadi ambao unapatikana hapa nchini. Naam. Na tuangalie pande mbili. Ndiyo. Upande wa serikali hulaumiwa sana kuwa wao ni wafisadi. Ndiyo. Na vile vile pia ukiangalia kando na sekta za umma, kuna sekta ya kibinafsi. Ndiyo. Ambayo pia tuwafahamu pia kuna ufisadi. Ningependa hilo tuliangazie, lakini kwanza tuchukue mapumziko mafupi kwa sababu tunaarifiwa tunahitaji kuchukua mapumziko, lakini inshallah nataka tuzungumzie hilo na pia kauli ambayo Ukhti Fatma nayo pia. Na mtazamaji pale nyumbani, tunazungumzia ufisadi katika jamii. Tunajaribu kupambanua vyanzo na pia mambo ambayo yanazidisha kuwepo kwa ufisadi. Inshallah waweza kuwasiliana nasi katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @annashidy254 ama @y254 channel, na mimi nafahamika kama @Abdulrazak Ingutia katika mitandao yote ya kijamii. Mwenzangu ni Fatli Arabella. Inshallah usiende mbali, kipindi bado kinaendelea. Waweza kututumia jumbe zako na tutafurahi sana kusikia kutoka kwenu.